Mtazamaji, moja kati ya jambo ambalo limenifurahisha kupitia karakana hii ya TEMESA ni kwamba pia wanayo karakana inayotembea ambayo inafahamika kama TEMESA Mobile Workshop. Kama ambavyo unaishuhudia, karakana hii mtazamaji inakusaidia wewe ambaye pengine ni dereva ama pengine upo na kiongozi, halafu umepata hitilafu ukiwa njiani, unatuanga simu halafu inakufuata popote ulipo. Inafanyaje kazi? Ninaye mtaalamu yuko hapa. Karibu sana bwana. TEMESA Mobile Workshop kama unavyoiona, na inatoa huduma kama ulivyoitambulisha ya kutoa huduma mbalimbali za matengenezo ya magari pale yanapokuwa yameharibika hizo site, au tunakufuata huduma pale kwenye taasisi yako husika kwa ajili ya kupata huduma ili kuboresha karakana yetu. Ndio. Mnafanyaje kazi? Mnatoka usiku ama mchana, ama mchana peke yake tu? Huduma yetu ni masaa 24 shehe wangu. Bwana wewe. Ni masaa 24, ni muda wote utakapohitaji, wewe usiku, iwe asubuhi au alfajiri. Kuna namba za simu ambazo utazipata kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya TEMESA Mobile Workshop. Imekuwa na mchango gani katika kurahisisha kazi na kuwasaidia watumishi wa umma kwenda katika maeneo mbalimbali? Yaani kwa kweli hata mimi napata faraja kwa sababu ni kitu ambacho kimeleta sana tija, ambacho sasa hata mimi naanza kuona sasa kwamba kweli sasa hivi nafanya kazi. Wateja wanafurahi na huduma na wanapenda huduma hii ambayo inayotembea, kwamba mteja anafuatwa sehemu husika, anapata huduma yake sahihi, anafurahi na gari inatoka kwa wakati. Kwa hiyo ni huduma nzuri sana, waweze kuitumia TEMESA Mobile Workshop.